Wafuasi wa kwanza walikuwa moyo mmoja na roho mmoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, tuko bado katika siku za Pasaka, tukiendelea kumshangilia Kristo Bwana na Mwokozi wetu, aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Kristo ambaye ametukomboa na ametupa utume wa kuwa mashahidi wake. Sisi tumepokea hilo jukumu la kuwa mashahidi wake tangu tulipobatizwa, tukafanywa kuwa washiriki wa mwili wake, yaani kanisa. Na leo tumesikia katika somo la kwanza jinsi tunavyopaswa kuwa. Sisi tuliobatizwa tunapata fursa ya kushiriki mwili wa Kristo, ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Lakini kuweza kushiriki Ekaristi Takatifu ni tukio zito ambalo lina madai mazito kwa Mkristo. Wakristo wa kwanza walitambua madai hayo na wakajitahidi kuyaishi. Tumeambiwa walikuwa moyo mmoja na roho moja. Walishirikishana waliokuwa nayo. Waliokuwa na mali waliziuza, hivyo kwamba hakuna ambaye alipungukiwa kitu. Huo ni mfano unaopaswa kuigwa na Wakristo wa zama zote. Mungu ametujalia tunu mbalimbali: tunu ya imani, tunu ya vipaji binafsi, lakini pia tunu za miito na mambo kama hayo. Hayo yote tuliojaliwa na Mungu bila mastahili yetu, tunatazamiwa tuyatumie kwa ukarimu, tuyatumie kwa manufaa ya wenzetu, tuyatumie kwa namna ambayo inaujenga mwili wa Kristo. Kwa maneno mengine, maisha yetu kama Wakristo hayapaswi kuwa nadharia. Yanapaswa kuwa ni mwelekeo bayana ambao unajitafsiri katika matendo, katika maneno, katika mahusiano ya kila siku. Tumwombe Mungu kwa nguvu ya Roho wake atuamshe na kutusukuma kusudi tuweze tukafanana na hao Wakristo wa kwanza, kusudi tuweze tukatumia yote aliyotupa Mungu kwa manufaa ya kanisa lake. Katika somo la Injili tumekuta Yesu anajadiliana na Nikodemo. Majadiliano ya Yesu na Nikodemo kwa ufupi kabisa ni majadiliano yanayozunguka au yanayojikita katika swala la imani. Nikodemo ni mtafutaji, ni mtu aliyependa kuelewa mambo ya Mungu, lakini pia ni mtu ambaye alienda taratibu, alienda kwa woga, alimwendea Yesu usiku. Heri yeye aliyethubutu kumwendea usiku kuliko wale wasiothubutu hata mara moja kumwendea, kuliko wale wanaodhani kwamba wanajitosheleza katika kila hali. Huyu Nikodemo ambaye huko nyuma tulishasikia
kwamba alimwendea Yesu, safari hii tena tunasikia kwamba yuko na Yesu na anazungumza mambo yanayohusu imani, mambo yanayohusu wokovu. Na Yesu anamgusia kwamba yeye atateswa, atakufa na atafufuka. Na tukio hilo linakuwa ni kama ukamilifu wa yale ambayo Musa alifanya jangwani, alipomuinua nyoka, kiumbe ambaye anaogopwa, awe ni njia ya uponyaji kwa wale walioumwa na nyoka. Yesu amekubali kupokea kifo, jambo gumu, atukomboe sisi ambao tumekufa kuhusu dhambi, tumewekwa huru na Kristo aliyejitoa bila kujibakiza kwa ajili yetu. Yesu huyu anatutuma tuishi Ukristo wetu, anatutuma tuwe mashahidi wake. Katika kipindi hiki cha Pasaka, mara nyingi mtarudia Injili ambapo Yesu anatutuma tukawe mashahidi wake, na ambapo pia tutasikiliza masomo, wafuasi wakijibainisha kuwa wao ni mashahidi wa Kristo. Hata sisi tuliokusanyika hapa leo ni mashahidi wa Kristo. Lakini tusiwe mashahidi wa maneno tu, tuwe mashahidi kwa kila hali. Tuwe mashahidi kwa mahusiano yetu, tuwe mashahidi kwa kutenda haki, tuwe mashahidi kwa kusimamia ukweli, tuwe mashahidi kwa kutenda yampendezayo Mungu na yanayowajenga wanadamu wenzetu. Leo ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema mwanzo wa adhimisho hili, tumekusanyika hapa kwa ajili ya mambo matatu. Kwanza, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Askofu Stefano Msomba. Mungu ambaye amemuumba, akamjalia imani katika Kristo, amemwita, akamfanya kuwa mtawa, akampa daraja la upadre na baadaye akamteua kuwa askofu wake. Namshukuru Mungu kwa kuwa kwa miaka 4 takriban tumepata kufanya kazi naye hapa Dar es Salaam. Namshukuru kwa kujituma kwake bila kujibakiza na kwa ari yake ya kuihubiri Injili, ya kulijenga kanisa. Naamini kwamba hayati Baba Mtakatifu Francis akiwa hai alitambua hayo, na ndio maana akathubutu kukuteua ukawe askofu wa kwanza wa jimbo jipya la Bagamoyo. Tunakuomba unapoenda Bagamoyo, basi bidii ile iwe ni ile ile. Ulijenge taifa la Mungu, ujenge ufalme wa Mungu miongoni mwa wana Bagamoyo wote. Jambo la pili, tulisema kwamba tunamwaga kama mmoja aliyekuwa mwenzetu na ambaye kanisa limeona inafaa apewe utume tofauti. Hata kama anapelekwa Bagamoyo, lakini anabaki ni mwana wa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Bagamoyo na Dar es Salaam litaendelea kushikamana na kushirikiana katika utume. Na kwa kuwa Bagamoyo ni sehemu ya metropolitan ya Dar es Salaam, naamini kwamba tutaendelea kushirikiana vilivyo. Jambo la tatu, tunamuombea.
kuanza mahali papya sio lele mama. Kwenda kusuka watu waliolelewa namna mbili tofauti nako sio lele mama. Lakini usiogope, Mungu yuko pamoja nawe na Mungu atatenda kazi kukupitia wewe na ndani yako. Mwisho, tunakuahidia sala zetu na pia tunakuahidia ukaribu na mshikamano wetu. Mwenyezi Mungu akujalie afya, akujalie ushirikiano mzuri kutoka kwa mapadi wako, kutoka kwa watawa, kutoka kwa waamini walei na watu wote wenye mapenzi mema. Kwa namna hiyo, ufalme wa Mungu utajengeka na jimbo la Bagamoyo litanawiri. Amani ya Kristo iwe nanyi.